Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari mana Ibilisi ameshushwa kwenu. Ni amri ambayo tumepewa na Bwana. Amri maana yake ni lazimisho, sio jambo la hiari. Tunalazimika kupendana. Ili kusudi tuende mbinguni lazima tupendane kama kanisa. Lakini amri ya pili ndio nataka niwekee mkazo sana, maana hapa ndipo kwenye ujumbe wa leo. Na salamu zangu zilianza kwa kusema hivi: hesabu ya bosi mmeshasahau? Hesabu ya bosi hatukuja duniani. Sawa. Hapo ndipo nataka niweke mkazo. Hapo ndipo kwenye mada ya siku ya leo. 28:18 au 28:16 Mathayo. Biblia yangu naona haina Mathayo. Ya kwako inayo? Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Basi kwa mamlaka hayo niliyopewa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na kuwafundisha. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapendwa, wakati Yesu anataka kuondoka kuiacha ardhi hii, msisitizo mkubwa kwanza aliwaambia msifadhaike, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Naenda kuandalia makao ili wanapoishi wawe na matumaini kuna siku watakuja kuchukuliwa. Lakini anawaacha kwenye jukumu. Anawaambia nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Lakini maneno haya hayasemi kama rafiki. Kumbuka kuna siku Yesu alisema, mimi siwaiti watumwa bali nani? Rafiki. Sasa hapa anabadilisha maneno. Hapa anawaagiza. Anapowaagiza maana yake hawa ni watu gani? Ni watumwa. Mtumwa ndiye anaagizwa kufanya. Anaambia hivi, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mtumwa hana hiari. Amri huwa haijadiliwi kwamba nafanya au nisifanye. Amri ni lazimisho. Sasa anawalazimisha, anawaambia nendeni, lakini kabla ya kuwalazimisha anajitambulisha. Anasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa lugha nyingine ni kwamba walipokuwa wanaona shaka, wengine wakamsujudia, wengine wakaona shaka, Biblia inasema akaja kwao. Kuja kwao, lugha ya kawaida unaweza ukafikiri akakaribia karibu zaidi, lakini maana yake ni kwamba akachukua nafasi yake ya mamlaka. Tunaita kukalia kiti cha mamlaka. Wakatoliki wanajua kwamba papa akikaa kwenye kiti cha mamlaka, chochote anachosema ni amri, tena kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Ex cathedra, amekaa kwenye nafasi ya mamlaka. Sasa Yesu anamwambia hivi, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa mamlaka niliyopewa sasa, na waamuru, sio na waomba, sio na wabembeleza, na waamuru mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa hiyo haina mjadala. Haina mjadala, haina umri, haina jinsia, haihitaji kiwango cha elimu. Hii inahitaji tu utii wa kusema ndio Bwana, alafu na kuondoka na kwenda kuwafanya mataifa kuwa nini? Kuwa wanafunzi. Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wapendwa, ni rahisi.
ni kumwendea mtu kumweleza habari za Yesu. Hivi kumshuhudia mtu ni bei gani? Eti watumishi wa Mungu, kumshuhudia bei gani? Bure. Kuandaa mkutano kuandaa mkutano bure. Gharama. Kumshuhudia mtu, sasa mnafeli wapi? Kushuhudia bure, unachotakiwa kufanya ni kutengeneza mahusiano ya ukaribu na mtu, mahusiano ya urafiki, ili umfikishie habari njema za Yesu. Kwa sababu usipozifikisha habari njema, wewe ni muasi. Kwa unaasi nini? Amri, maagizo yaliyotolewa na serikali ya mbinguni. Unayaasi yale maagizo. Kwa unakuwa ni mvunjifu, sijui niseme wa sheria au wa kanuni za mbinguni. Na ni rahisi sana kushuhudia na kumleta mtu kwa Yesu. Kwa sababu gani? Tunaanza wapi? Unaanza na mtu wa karibu na wewe. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 35, Biblia inatuonyesha mtu wa karibu wa kuanza naye ni nani? Sikia. Biblia inasema hivi, ikawa siku ya pili yake alipokuwa anapita siku ya pili yake, Yohana alipomuona akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yohana walikuwa wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Andrea, mwingine simjui, utamtafuta. Ila walikuwa ngapi? Wawili. Andrea alipofika akajihakikishia kwamba huyu kweli ndiye yule Kristo ambaye habari zake zimesikika, amenenwa na manabii. Andrea alichofanya, akaamua moja kwa moja na yeye kuondoka na kwenda kwa Yesu. Akamfuata Yesu. Maana amesikia anasifiwa kwamba huyu ndiye yule ambaye amenenwa habari zake kwa manabii. Akamfuata. Alipomfuata Yesu, akaenda akamsikiliza. Andrea akajiridhisha kwamba kweli huyu ndiye yule. Akarudi nyumbani kwao. Kulikuwa na ndugu yake anaitwa Simon. Alipofika kwa Simon akamwambia, bwana Simon, tumemwona yule ambaye habari zake zimenenwa na manabii. Akaulizwa swali, nani? Asema ni Yesu wa Nazareti. Akamuuliza, Yesu? Ndiyo. Alichofanya Nathanaeli alichokifanya, akaondoka moja kwa moja. Petro alichokifanya, akamfuata. Alichofanya baada ya kusikia kwamba huyu ndiye yule ambaye habari zake zimenenwa na manabii, akamfuata. Alipomfuata Yesu akamuona Simeoni anakuja. Akamwangalia, akamwambia, wewe kuanzia leo hautaitwa Simeoni tena. Akajiuliza, nitaitwa nani? Akamwambia, kuanzia leo wewe hautaitwa Simeoni tena. Kuanzia leo jina lako utaitwa Petro, yani jiwe. Maana Simeoni maana yake ni unyasi, ambao unyasi unapeperusha upepo, ukija huku unaenda, ukija huku unaenda. So wewe hautaitwa unyasi tena, utaitwa Petro. Maana yake utaitwa jiwe. Maana yake utakuwa mtu stable, mtu imara, usiyeyumba, usiyeyumbishwa na chochote. Aliyempeleka Petro kwa Yesu ni kaka yake anaitwa Andrea. Kwa mtu wa kwanza kabisa wa kuhakikisha unamleta kwa Yesu ili kuongeza hesabu ya bosi, mtu wa kwanza kumleta ni ndugu yako wa karibu. Nitakupeleka mwishoni, utaona jinsi hesabu ya bosi inavyotakiwa. Mtu wa kwanza ndugu yako. Nakumbuka mwaka 81 nilikuwa naelekea kwenye mafundisho, nilikuwa mtumikiaji. Ghafla nikasikia mkutano. Ulikuwa mkutano wa injili unahubiriwa kwenye shule moja ya Pamba. Nilipofika pale nikasikiliza yale maneno, kwangu yalikuwa mapya kabisa. Sasa ulikuwa ni wakati wa Pasaka. Nilipofika nyumbani nikawasimulia ndugu zangu
walikuwa watatu. Nikamwambia Bwana, wamesema kesho kutakuwa na ibada pale kwenye ile kanisa la Vioo. Nilikuwa sijui sana kushuhudia, lakini nikawaeleza. Nilimchukua kaka yangu mkubwa huyo hapa Petro, nikamchukua na kaka yangu wa pili huyo hapa anaitwa Jacob Chacha, nikamchukua na mdogo wangu anaitwa Pius. Watatu wote nikawapeleka Bugani. Nikawapeleka tu, mimi nimewaambia tu pale kuna maneno ya ajabu mno. Maana mimi ndio nilikuwa kwanza kusikia. Nilipofika pale nikashangaa. Chacha na mdogo wangu Pius wakajiunga na kwao, wakawa na spidi kubwa mno. Wakatuacha mimi na huyu jamaa tukiwa kama vile tunaendelea, lakini kama hatuelewelewi. Wao spidi ikawa kubwa. Naona si kwa hatuelewelewi. Lakini wapendwa, una uwezo wa kumleta mtu wa kwanza kumleta ni ndugu yako. Nani ana ndugu? Una ndugu. Una mama. Sawa. Una shangazi. Una mjomba. Una kaka. Una dada. Sasa wewe unakuaje? Hata binamu una. Hauna. Wewe ni mtoto wa pekee. Alafu wazazi wote walifanya nini? Waliondoka, hawakuacha ndugu yoyote. Haya, sawa. Kama huna ndugu, sawa. Mtu wa pili wa kumleta kwa Yesu ni rafiki yako wa karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 43 kwamba siku ya pili yake walipokuwa wanapita, Yesu alipokuwa anapita, akamwona mtu mmoja anaitwa Filipo. Akamwambia, njoo nifuate. Filipo akaenda. Alipoenda Filipo akashangaa sana. Akamsikiliza Yesu, akagundua kwamba kweli huyu ndiye yule ambaye manabii wametuambia habari zake. Filipo aliporudi akaenda naye akamtafuta rafiki yake mmoja alipokuwa anapita anaitwa Nathanaeli. Akamkuta amekaa chini ya mti. Amekaa sio alikuwa na amechoka sana. Amekaa kule, bwana Nathanaeli, tumemwona mtu mmoja yule ambaye tumesikia habari zake anaitwa Yesu. Sasa Nathanaeli alikuwa kidogo amesoma mambo ya novo na nini, anajua vitabu. Akamuuliza, anatokea wapi? Akamwambia anatokea Nathanaeli. Nathanaeli akamwambia, wewe ili uliwahi kusoma habari kutoka wapi? Kuna nabii gani aliwahi kutokea Nazareti? Kijiji cha Nazareti uliwahi kusikia nabii anatokea? Akamwambia, sasa mimi sijui, lakini wewe njoo tu uone. Alipomfikisha kwa Yesu akiwa akingali mbali kidogo, Yesu alipomwangalia akasema, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Nathanaeli akashtuka, akamuuliza Yesu, umenijuaje wewe? Yesu akamwambia hivi, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akasema, kinone kiruoro, uliniona niko chini ya mti? Sasa ulinionaje wakati mimi nikiwa chini ya mti tena? Hasa hiki ni kitu kituko cha ajabu sana. Akamwambia hivi, utaona mambo ya ajabu. Unaamini tu kwa sababu yeye amekwambia hivyo? Utaona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka wakimhurumia mwana wa Mungu. Kumbe wapendwa, mtu wa pili wa kumleta kwa Yesu ili kuongeza hesabu ya bosi ni Yesu. Amesema tuwafanye watu kuwa wanafunzi ili hesabu iongezeke. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatafute, tuwalete kwa Yesu. Wa kwanza ndugu. Una ndugu, rafiki. Sasa hata rafiki una. Kuna watu wanasema, mimi kwa kweli bana, mimi nimeamua tu kuishi maisha ya peke yangu. Mimi sitaki mambo ya urafiki na nini. Haya, hauna rafiki na kubali. Sasa mtu wa tatu. Yohana sura ya 4 mstari wa 26. Biblia inasema kulikuwa na kisa kimoja. Yesu alikutana na mwanamke mmoja Msamaria kisimani. Walipokutana na yule mwanamke Msamaria kisimani, yule mwanamke alikuwa ameenda kuchota maji saa 6 mchana. Wamama wa Iringa, maji yanachotwa saa ngapi? Asubuhi. Unajua nikizungumza Iringa hapa kuna shida. Watu wa mjini hata mjini muda kuchota maji, maana maji yako ndani. Maji yanaendaga kuchotwa visimani. Na watu wanaenda ngapi? Saa ngapi? Asubuhi. Inkyo. Hao wanaenda Inyinga Moroba. Inyinga Moroba ni jioni ndio wanaenda. Sio mchana mmoso gororo, alafu mtu anafanya nini? Anaenda kuchota maji. Watu waendagi
huyu mwanamke kwa sababu ya tabia zake anaogopa kusutwa, anaogopa kusodolewa na watu, kwa sababu anabeba wanaume za watu. Huwa anajiendea kutota maji mchana akiwa peke yake. Akiwa kisimani akakutana na kijana mtanashati. Alipomwangalia yule kijana akamsogelea, akamwambia, "Samahani sister, naomba usaidie maji ya kunywa." Akamwangalia, akamtazama, "Jamani, kakaangu wewe sio Myahudi kweli wewe? Wewe sio Myahudi, acha kunizengua. Mnajua Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani, unaniombaje maji?" Yesu akamwambia, "Ungejua mama anayekuomba maji ni nani, ungemwomba yeye, angekupa maji, usingehangaika kuja kisimani." Akamwambia, "Haya kakaangu, nipe hayo maji yako sasa." Nipe maji yako hayo. Yesu akamwambia, "Masharti ya maji ni rahisi. Nenda ukamuite mume wako uje naye." Akauliza, "Maji ya kupeana mpaka na mume aje?" Kamuite mume wako uje naye. Mimi nikiwapa maji huwa nawapa watu wakiwa familia. Yule mama akasema, "Jamani kakaangu, hivi maisha unavyoona yalivyo magumu namna hii, mume umpate wapi? Mimi sina mume. Mume unampatia wapi?" Yesu akamwambia, "Umejibu kweli, hauna. Kwa sababu umekuwa nao 5, nikuhesabie." Akamwambia, "Kakaangu, ngoja nikuhesabie. Unaye Muniko, unaye Murimi, unaye nani mwingine yule? Anaitwa nani? Mganisi. Unaye mwingine anaitwa Msigwa. Unaye mwingine anaitwa nani? Matiko. Sasa hata yule uliyemwacha nyumbani, Abdala, na yeye sio wa kwako." Hajua huyu anawajua, kwanza Murimi amemjuaje? Kweli yupo. Anawajuaje hawa na majina yote? Na yule uliyemwacha nyumbani si ni mume wa mtu? Akamwangalia akamwambia, "Hivi samani kakaangu, wewe ndio yule nabii tulisikiaga atakuja? Atakuwaga anasema siri za watu?" Akamwambia, "Huyu unayesema naye ndiye." Mama akaona hapa nitachelewa. Atakuja aondoke huyu mtu, watu watakosa. Akaacha mtungi wake pale kisimani, akaanza kukimbia, "Jamani, njoni muone kisimani, njoni jamani." Watu wanashangaa, nini tena? Huyu mama tunamjua tabia zake. "Njoni muone kisimani, kuna mtu wa ajabu." Sasa najiuliza, huko kisimani kumetokea nini? Kuna mtu kisimani, njoni. Kuna watu wanapenda vituko. "Njoni muone mtu wa ajabu, ameniambia yote, njoni muone." Watu wakaanza kutoka ndani, wanatoka ndani. Kuna mtu anapiga yowe kisimani. Wanajua kuna chatu wametokea, kuna joka kubwa, kuna nini. Mtu wa ajabu kisimani, njoni muone. Watu wakamfuata nyuma. Mama akavuta konga la watu. Wanakimbia, wanaenda wapi? Kisimani. Walipofika kisimani, wanamkuta kijana yule waliosikia habari zake amekaa pale kisimani. Alipokuja, kila mmoja akija anamwambia mambo yake. Kila mmoja wakashangaa. Wakamwambia yule mama, "Kwa kweli tumesadiki. Sio kwa ile yote tuliyopiga, tumejisikilizia wenyewe, tumeamini wenyewe kwamba huyu Yesu ndiye." Kwa hiyo mtu watatu wa kumleta kwa Yesu ili kuongeza hesabu ya bosi ni jirani, mtu yoyote wa barabarani. Kwa nini mama alikuwa anaenda nyumba kwa nyumba? Yeye anapiga kelele, watu wanatokeza, wanakuja. Hawajui, wanamjua, mradi wamesikia kuna mtu wa ajabu. Kwa hiyo una uwezo wa kumleta mtu yoyote kwa Yesu. Sasa wewe unafeli bwana. Umekosa ndugu, umekosa rafiki, umekosa jirani. Hata jirani hauna. Huyu mama ameleta majirani zake. Sasa wewe mtu gani ambaye hata jirani huna? Unaishije sasa? Alipopiga kelele, majirani wakatokeza. Walipofika wakajiridhisha kwamba wamekutana na mtu wa ajabu. Wapendwa, kuwaleta watu kwa Yesu ni agizo. Nataka niweke kituo kikubwa kwenye kitabu cha Luka. Niweke kituo kikubwa hapo, alafu tuangalie haya maneno magumu ambayo Yesu anayazungumza. Sawa. Luka
sura ya 14. Luka sura ya 14, tuanze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 17. Akamtuma mtumwa wake kwa saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wa kwanza wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja, kama vile wamekubaliana. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Tafadhali nisamehe. Akamsamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu. Tafadhali unisamehe. Akamsamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke. Huyu alikuwa Yeremia labda. Na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda kampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika. Sikiliza hilo neno. Sikiliza neno, akakasirika. Mwenye nini? Akamwambia mtumwa wake, toka upesi, uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini, vilema, vipofu, viwete. Mtumwa wake akasema, Bwana, hayo uliyoniagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje, uende barabarani, mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Hapa ndipo nazungumzia hesabu ya bosi. Bado nyumba inahitaji watu. Ameenda kuandaa makao, hesabu ya watu haijatimia bado. Sasa ametoa mfano mmoja, kuna watu wametoa udhuru. Baadaye akaambiwa sasa kalete vilema, vipofu, nini, wakaingia, lakini bado nafasi imebaki. Kama bado hilo lilosema limetimia, lakini bado nafasi ingali. Akamwambia sasa nenda ukawalazimishe. Hii injili ni ngumu. Injili ambayo tunatakiwa tuihubiri sasa ni injili ya kuwalazimisha watu kuingia, kwa sababu hesabu ya bosi bado. Kulazimisha ni kufanyaje? Kulazimisha sio kumshika mtu unamvuta mkono mpaka kanisani. Kulazimisha ni hali ya kumfuatilia mtu mpaka anakereka, anaamua basi ngoja nije tu kanisani kwenu bana, maana sasa huyu amenisumbua mno. Hivi mnanielewa? Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari 1 kwamba Yesu akawatolea mfano, akawaambia kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni kali dhalimu, wala amchi bwana wake. Ila hapo kulikuwa na mtu mmoja, alikuwa mwanamke mmoja alikuwa anamsumbua. Huyu mwanamke alikuwa anamwendea. Mwisho yule mtu akasema hivi, pamoja na kwamba mimi ni hakimu na mara nyingi huwa stendi haki, nimezoea rushwa, kwa kuwa huyu ananisumbua, nitampa haki yake upesi ili aache kunisumbua. Unaona mambo yanavyokwenda? Huyu mama analazimisha mazingira ili apate anachotaka. Sasa wakati mwingine wapendwa, ukitaka kuiongeza hesabu ya bosi ili nyumba ijae, huwa tunakuwa na ushuhudiaji wa kuto kukata tamaa. Yaani unamwendea mtu mara zote mpaka sijui anafanya nini, anakereka, anaamua tu basi ngoja akutie moyo tu kuja kanisa. Ile kukutia moyo tu anakuja, siku hiyo anakutana injili ya ajabu. Anaamua siku hiyo kumfuata Yesu. Hesabu ya bosi bado. Hatukuja duniani kuzurura. Hebu geukie mwenzako mwambie hesabu ya bosi bado. Mwambie haukuja duniani kuzurura. Wapendwa, hapa tuna wajibu wa kufanya. Kwenye maneno haya ya mwisho ya
Yesu anasema hivi, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hilo ni agizo. Sasa kwenye agizo hilo anaweka mkazo, anasema hao mtakaowaleta kwangu muwafundishe kuyashika yote niliyoamuru. Huo ni wajibu wetu, kwamba kumbe tuna wajibu wa kumleta mtu kwa Yesu na kumfanya huyo mtu awe mleta watu wengine kwa Yesu. Hiyo ndio maana yake. Ili hesabu ya bosi iongezeke, lazima kila mtu awajibike. Amen. Kila mtu awajibike. Kanisa aliwezi kujengwa na mtu mmoja. Unajua zamani kanisa lilikuwa linategemea labda kuna mwinjilisti, nimebatiza dakika 3. Hebu binti yangu njoo. Mliko kama unapiga picha vizuri, utanipiga picha na binti yangu. Maana picha yake nitaipeleka mahali husika. Sawa, simama tu hapa. Yeye anajua nitaipeleka wapi, anajua. Sasa mliko leo una roho mbaya, baada ya kupiga picha unashangaa. Sawa. Unaitwa nani? Jessica. Mtupe. Jessica huyu hapa. Sawa. Ameshangaa sana huyu, ukimwambia Jessica unamkumbusha mbali sana. Sawa. Upendo hapa ni naye Jessica. Sasa Jessica, kanisa ili likue linahitaji juhudi zako. Inahitaji kufanya juhudi za kuwaleta watu kwa Yesu na kuwafanya kuwa wanafunzi. Ukifanya kazi kwa miaka 10, utakuwa na washirika wangapi? Sio wengi, wangapi unafikiri? Au tukuleteka kuleta? Yaani miaka 10 wewe unafanya kazi ya kuleta watu kwa Yesu. Utakuwa na watu wangapi? Kabisa. Utakuwa na watu 1000. Unafanyaje? Utakuwa na watu 1000. Hebu nenda mwaka wa kwanza ukalete mtu. Alakisha sana. Ukienda kizembe hivi Jessica watapungua. Wengine wataishia. Hiyo mwaka mzima. Aleta mtu hapa kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja umlete mtu mmoja. Umlete hapa. Umlete sasa, usina msondo, umlete hapa. Ukimwambia mwambie shikamoo baba, twende tu kwa Yesu. Sasa umemleta mtu kwa Yesu. Sasa hivi ukishamleta mtu kwa Yesu hapa, mnaondoka tena mwaka wa pili, mnaenda wote wawili. Mnaenda kuleta nini? Hebu nendeni mwaka wa pili. Jamani, Jessica unawahi? Unawahi. Huyu mwaka wangapi? Wa pili. Mko watu wangapi? Aneleni mwaka wa 3. Kila mtu alete mtu. Yaani msinde kama mnadaiwa madeni. Ya usoto unakuja tu, ukishikwa shikamana. Hebu nendeni mwaka wa 4. Yako uje. Wanne. Jesse mwende mwaka wa 5. Jesse ameniambia mwaka wangapi? Wa 5. Jamani, ukishikwa shikamana. Twendeni mwaka wa 6. Jesse ameniambia Mheshimiwa Jema siko na muogopa. Yaani mnaogopa wabunge eti? Jema na matatizo. Mwaka wangapi Jessica? Wa 6. Ama ni mwaka wa 7? Hebu leta yote tupate kama askofu webeba. Umeisha? Wameisha? Mwaka wangapi? Mwaka wa 7. Jesse atende mwaka wa 8. Think out of the box. Sasa yaani unakaangalia kaeneo hata tu.
kijiji yani. Wapendwa, kazi hii akifanya Yesu kwa muda wa miaka 10 ni kweli. Umesema utakuwa na watu wangapi? Njoo na kutoka zawadi yako. Umepatia vizuri sana. Sasa tunarudisha au? Wapendwa, kwa kweli hesabu hii hapa Yesu. Watakuwa watu wangapi hapa? 124. Ya. Atakuwa na watu 1024 kwa miaka 10. Akileta mtu mmoja kwa mwaka, sio watu 100, mtu mmoja kwa mwaka. Lakini huyo mtu mmoja akija kanisani na yeye aende akalete mtu mwingine amfanye kuwa mwanafunzi. Kwa miaka 10 kanisa la Jessica lilianza na mshirika mmoja, itakuwa na watu wangapi? 1024. Nikimtuma sasa hivi atoke na nyie, itabidi muende barabarani. Na mkirudi tena mtarudi barabarani. Ukifika mwaka wa 10 mtakuwa na watu 1024. Sasa naona kwa sababu ya muda Jessica tusiwapeleke barabarani. Tusiwapeleke barabarani. Nirudishe tu kanisa lako. Watangazie jamani washirika wangu rudini. Wapendwa, hesabu ya bosi hatukuja duniani kuzurura. Jambo la msingi la kuwakumbusha kwenye maagizo ya anasema hivi, na kuwakumbusha ile amri ya Bwana. Amri ya Bwana inaagiza tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hiyo amri mmesahau. Kwa hiyo mimi sikuja hapa kuambia jambo jipya, nimekuja tu kuwakumbusha kwamba iko amri, tumeamriwa, tumeagizwa tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa hii kazi ya Jessica imefanywa mtu mmoja kwa mwaka mmoja. Sio, mmenielewa wapendwa? Sasa fikiri kama ingekuwa mtu mmoja kwa miezi 6. Ingekuwaje kanisa? Kanisa la Jessica kwa miaka 10 lingekuwa na watu 1000 ngapi? 2048. Kwa miaka 10. Kama miezi 6 unampata mtu mmoja unamleta kwa Yesu. Je, ukimleta kwa miezi 3? Kanisa la Jessica litakuwa na watu 4000 na kwa miaka 10. Shida iliyopo, watu wanadhani tumekuja duniani kuzurura. Kwa watu wanafanya uzurulaji. Wapendwa, niwaambie, mwaka ulikuwa mwaka gani? Kama sitakuwa nakumbuka, mwaka gani ilitungwa sheria Tanzania ya kushughulika na wazurulaji? Kuna sheria Tanzania inashughulikia nini? Ukikamatwa kama mzurulaji ulikuwa unafunguliwa mashtaka. Nafikiri Mwalimu Nyerere aliiweka hii ili kupunguza watu wasiofanya kazi. Wanakaa tu kwenye vijiwe, wanapiga tu gumzo, wanacheza tu bwei pale, wanacheza soro na nini. Ikawekwa sheria ya kudhibiti wazururaji. Wapendwa, inawezekana na wewe unatafutwa, unavunja sheria za ufalme wa mbinguni. Sheria mojawapo ya ufalme wa mbinguni inasema duniani haukuletwa kuzurura. Kwa malaika wanapokuwa wanafuatilia wazurulaji utakamatwa. Na mimi simu yatakao kupata mimi sijui. Utakamatwa. Hapa duniani tupo kwa makusudi. Kusudiwa ni kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Panapo majaliwa waje wa Mwenyezi Mungu, tutaonana tena. Muda wakati ukuta, ukishindana nao utaumia. Ni heshima yangu kumleta mchungaji Askofu Chacha ili aweze kuwaombea baraka. Mnapotoka ndani ya nyumba ya Mungu, mwende na baraka za Bwana. Karibu sana Bishop.